Watoto umeachia nani? Na kwanza si ulishalipwa pesa yako. Na si unafaa kwenda kwenu. Au ongee? Au ongee? Ni nini? Mungu anatubu. Nina ujauzito. Wewe wakuwa serious, ujauzito si wangu. Sio wako. Si wangu. Sasa nikamwambia mama si wako. Shasema sio wako. Basi wacha nikamwambia mama ni wanani. Tutukie. Kama serious uko na mimi? Hii minyo. So unataka aje? Sasa nataka hivi. Unikodeshe nyumba yangu. Ama kule kwenye hiyo nyumba nami nachagua mke wa pili. Na sasa please fanya aje? Niko na wazo. Sawa? Naona kwa story ya nyumba. Sawa? Ukienda home alafu urudi. Hapo pa kuenda naye siendi. Hivyo ndo nyinyi usema nikifika kule uniblock siendi. Sikiza. Niko hapa. Please sikiza. Hii ni festive season. Sawa? Wewe enda home venye mmekubaliana. Sasa kulipa pesa yako. Hebu niangalie. Mimi niende nikaparalie kwangu na mimba hali wewe wala maisha. Iwezekana. Sikiza. Ni hivi. Wewe enda home, nitakupea fare, nitakuongezea pesa nyingine. Umeelewa? So ngoja ukisharudi January utakuta nitakutengenezea nyumba yako ama hata ukitaka nitakununulia nyumba mahali unataka. So fanya wewe kubali. Venye ndo amekwambia na anajua unaenda kesho, wewe enda. Ukishamaliza hii festive season, January utanipata. Sawa? Sijariti. Hapana, fikiria utaniambia. Aki msichana akikubali tu kwenda kwao, Januari atajua mimi ni nani. Siwezi kuwa na mabibi wawili hata iweje. Na hii mimba najua si yangu. Najua yeye ni kama ananiekelea. Mtu anakaa hapa kwa nyumba mimi. Hapana, hiyo mimba si yangu. Haiwezi kuwa. Na huyo bibi yangu akijua na venye ni mkali. Kutakalika hiyo nyumba kweli? Sijui ni shida gani nilijiingiza na msichana. Hao wasichana wa kazi hao. Shida tu. Acha.